My friend, koma wewe pepo mchafu. You are not serious. Kama ni shamba niko naye, kama ni gari niko nayo. Siku hizi mimi ndio kusema. Usiringie sisi, shukuru Mungu kwa hiyo. Mimi nakaa na wazufu hata mama yako alikuwa hajazaliwa. Hata kama alizaliwa alikuwa baby class. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi hata aki wanaume mko na watoto huko nje, wengine juu ya miti, wengine kwa milima, wengine kwa mto. Hata wengine ni za kwa matatu, wengine kwa lori. What is wrong with you? What did you just say? Edo kavute bangi. Hala? Hii mtu jua kali ya wa. Mimi sikai kawangware kama wewe. Basi unaishi madhara kwa mahasura. Mimi sikai madhara. So wewe sio hasura? Mimi si hasura. Haeli wewe unakaa madhara. Kwa nini sasa na walinitoka screen? Na manguo. Unaweza ogea na mtu huko. Tunapatana na huyo jirani wapi? Wametula. Mkikatakatiwa wametula na mpige story. Mimi si kurangi metula. Kutoka ile time walianza kupika metula na nyama ya paka. Alafu wewe ulisemanga ukule matula, ukule vichwa vya ng'ombe, then nisema kidi ni imekataa kufanya kazi. Sisi kule mimi nakaa wesi ogea na mtu. Mnakosa kuongea kwani unaishi na bubu na saramu? Ni mkono tu hei. Na si unamgojea kwa gate na unamsalimia? Kuja na gari anafinya batoni, mlango inafunguka, anaingia. Hakuna kioski kwetu. Ati hakunaga mpaka viosk. But inaweza kuorganizia na DJ Shit. Anakuwa ni landlord wa Kawangware. Akusakie nyumba. Mimi nikiateka tu kwa gate, Kawangware. Huyo nani amekudanganya huyo? Eh, si utoe form. Hapo situkunywa kachai hapa, ninunue. Anakusa gudamu inengi, ni wepe kini. Una uzito wa maombi kiasi gani wewe? Kwani jana ulikuwa wapi? Jana nilikuwa na mtihani. Alafu naona uko na rukumoto, kwani ulitoa wapi? Mimi nimechora, nikatumia fudi wangu, nikamwambia nishone kama hii. Kwani ukupatia kina sipo kwa mistari? Nikawapatia mistari. Mistari kama gabi? Mistari 30. Na huyo ni msipo boy yako naye? Anafanya kazi gani? Eita catwalk. Sasa catwalking ni kufanya nini? Toko ni wale wanatembeaga wakionechana mavazi ya guo, vile guo zinavaliwa. Na huwa anatembea hivyo ama ni kujifanya? Lakini hiyo sio mwendo wake, hatembeagi hivyo. Nataka sentezo, watufugie na maombi. Chagukda tunajamu lembeki, anaku chagukda mwinengi ni wepe kineki, atuzae danabu masanegi, atuzae danabu chagukda mwinengi, unakumbutai, tusha kuliba niwe mzagla chagukda, na jiyako itanakwe, shuraniku chagukda, amen. Una uzito wa maombi kiasi gani wewe? Sinaongea na wewe. Tangipa mbachu wewe. Shai bila wewe mbachu. Sinaongea na wewe. Chaizo, hiyo ni hivyo inakusumbua na kushida kuomba. Mbona asiwa ninakupenda? Mbona ajua ninakupenda? Ulisema nikutafute Mungu. Unajua ni long time sijakuona kwa kanisa. Sababu imekuwa muda kufika kanisani. Nataka tusimame tuimbe wimbo mmoja. Hata pesa yangu ya campaign hujai nipatia. Sababu malipo hayako hapa, yako mbinguni. Malipo ni mbinguni. Sasa niulize, utahasa mpaka huko juu mbinguni? Siwezi kuwa nikawa hasla huku alafu nikawa hasla tena mbinguni. But unajua shida yako inakuwa ni uchoyo. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mchoyo na mwenye hana. Alafu nimekuona kwa gazeti ati huko kulia wakati wa inauguration na watu wamekuzoea na kulia. Pia hata waandishi wa habari wawachane na hadithi gushi. Alafu Raila, unajua ni nani aliiba kura? Wale ambao wameiba wanajulikana. Sasa unamjuaje? Unamwona tu yule anatembea.